Assalamu alaikum mume wangu. Wa alaikum salam. Vipi hali? Nzuri, naona upo hapo mume wangu na swali. Ni wajibu wetu na hasa kwa kipindi kama hichi. Na ukiangalia ili 10 mke wangu, tunatakiwa kuwa karibu sana na Mwenyezi Mungu ili kuweza kupunguza madhambi yetu tuliyofanya hapo nyuma. Okay, vizuri. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumpata mume bora. Kuna habari gani? Jana usiku tuliongea kuhusiana na mambo ya jikoni na vitu vya juice. Na unajua kama matunda ya juice yameisha mume wangu. Kwa hiyo sijajua muda gani utatoka kaenda kuifuatia. Muda umeenda sana sasa. Mke wangu, nataka nikwambie kwamba kila kitu kitakwenda sawa. Madamu nimeshamaliza hapa kazi ya Mwenyezi Mungu. Sasa ni kazi zetu wenyewe binafsi. Sitaki nipoteze muda. Sasa hivi nahitaji nitoke nikakuchukulia hivyo vifaa vya matumizi ya humu ndani. Lakini kuhusiana na futari ya kishokutwa kwa ajili ya kufuturisha watu, inakuwaje? Yaani kipenzi, ndio hivyo tu umeniwahi. Ila katika mambo ambayo ameleta hapa ni mawili. Hilo la mambo ya jikoni na kuhusiana na hiyo habari nzuri ya kufutarisha mume wangu. Unajua kwamba mambo yote mimi nishaweka sawa. Kasoro ni wewe tu. Tukakaa pamoja tukaongelea kitu gani tunapika. Ila masuala ya watu kuandaa, kualika, alhamdulillah nimefanikisha. Na kwangu pia nashukuru Mungu. Hakuna tatizo lolote. Cha msingi ni kwamba mimi niwahi tu sokoni. Lakini naona mambo yote yako vizuri. Niwahi sokoni ili nije niwahi kukuletea hivi vitu na wewe uwahi kufanya shughuli zako kwa wakati. Haya, asante mume wangu. Mume wangu, samahani kwa kukutisha kusoma kwa maana. Ila kuna jambo linaniumiza sana mume wangu. Leo ulivyotoka asubuhi, alikuja jirani kuja kuniomba futari. Na kutokana najua hali yake sikumnyima futari, nimempa. Ila najua ni makosa kutoa kitu nyumbani kwako bila idhini ya mumeo. Pia ni makosa vile vile kwa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu wewe hujaniona ila Allah kanishuhudia kwenye hilo. Na ukitizama ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, nitaharibu saumu yangu kwa kosa hilo hapo. Kwa hiyo mume wangu, lengo na mazmuni ni kuja kukuomba msamaha, ili kusudi unasafie nia na mchango wetu tuliompa jirani uwe mzuri. Mke wangu, kwanza mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu, kitu cha kwanza kunipa mke mwema kama wewe. Na mimi naamini katika ndoa zote ni wachache sana wanawake kama wewe, wenye kujua kosa wakarudi kwa ume zao na kuomba msamaha. Kila mwanamke katika ndoa, yeye ndo jibedali, yeye ndo mjeda, yeye ndo mwenye nguvu.
Lakini kwa sababu umefanya kosa na umerudi na kuniomba msamaha, mimi sina jinsi nikusamehe mke wangu. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahusia wanawake juu ya dhambi hiyo. Akawaambia ajitanibu adaru fi athani fil baiti ma kanu alam idha zawjiha inna Allaha adhabul kabir. Aliwaambia, enyi wanawake, jiepusheni na kutoa mali za waume zenu katika nyumba zao pasipo idhini ya waume zenu. Hakika Mwenyezi Mungu atawaadhibu adhabu ile kali. Kwa sababu umeogopa adhabu hii na umekuja kwangu mke wangu, mimi nimekusamehe. Lakini kuwa makini na siku ya pili. Iwapo unataka kutoa kitu, mimi sipo, tumerahisishwa mambo mke wangu, chukua simu nipigie. Kwa hiyo mke wangu, nikwambie hongera sana, mimi nimekusamehe na muomba Mungu akusamehe pia na wewe. Asante mume wangu, nafurahi sana na nashukuru kwa kunipokea vizuri. Alhamdulillah. Ila mume wangu, unajua kama muda wa sala ushafika, kwa hiyo naomba unyanyuke ukajiandae kwa ajili ya kwenda msikitini. Unajua mke wangu, hakuna kitu kinapenda moyo kama kusoma Qur'an. Anasema habibi Rasulullah, man aqra al-Qur'an wa hilfan fil Qur'an thawabun wa fi thawab. Mwenye kuisoma Qur'an herufi moja ni thawabu juu ya thawabu, tena kila herufi analipwa thawabu 1000 ndani ya mwezi huu wa Ramadhani. Subhanallah. Kumbe muda wa swala umefika. Wallahi nimesahau mke wangu. Unajua Qur'ani ikisomwa ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ni raha. Kwa nini? Qur'ani imeshuka ndani ya mwezi wa Ramadhani. Alisema Allah, inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr lailatul qadr khairun min alfi shahr. Sasa vipi tusienze Qur'ani katika mwezi huu? Asante mke wangu. Sasa nikupe kazi. Kaniandalie maji ya kukoga, alafu nitengee na maji ya kuweka unga. Mimi nakuja. Wapo wengi watamani ila wako taban, wengine wakaburini kawachukua mana. Dada, samani sana. Nilikuwa nahitaji kuongea na wewe kidogo, samani. Wewe si ni shehe wewe? Umenisimamisha hapa unataka kuongea na mimi kwa lengo gani? Wewe si una mke na mimi nina mume. Niache niende zangu. Lakini dada, mimi sina lengo hilo. Una lengo gani? Lengo langu mimi ningetaka kukunasihi tu. Kwa hivyo ulivyovaa na huu mwezi wa Ramadhani, hebu fikiria mavazi uliovaa, hebu angalia maumbile yako yalivyo. Umepita sehemu ngapi? Umekutana na wanaume wangapi? Hali yako ni mwezi wa Ramadhani na wengine wamefunga. Wanapolitupa jicho lako kuangalia wewe, wanaleta matamanio katika nafsi zao. Tayari wanakuwa wamesharibu somo zao. Tambua, kuzini sio kuingiliana tu baina ya mke na mume. Hata ile kuangalia kwa macho na kutamani, tayari umeshazini. Dada, hebu muogope Mola wako kwa hichi kivazi ulichokivaa. Rudi nyumbani uende kubadilisha nguo. Sitaki kupoa nasaha. Kama unataka kumpa nasaha, kaa chini na mke wako umpe nasaha. Ukiona haitoshi babangu, nenda zako misikitini imejaa. Ama ukiona haitoshi, ita muhadhara utoe nasaha. Sitaki kupoa nasaha. Ushanisikia? Nenda zako niende zangu.
nimekukuta. Mume wako yupo? Nimekuja hapa kwa lengo moja tu, umpe salamu mume wako. Kaniona huko njiani kanisimamisha, ananitongoza mchana wote huu wa Ramadhani. Ushanisikia wewe dada? Kwa hiyo sasa mwambie asione kila anayepita huko njiani akaona ni mtu wa rahisi. Eti Nasaha. Kama anajua Nasaha asende kupa wewe kwanza mke wake. Alafu ndo akaja katupana sie. Kwani wewe kwani hamna wakubwa? Unaingiaje nyumbani mwa watu hautoe hata salamu basi? Salamu ndo nini? Kama kweli nyie mna heshima, mume wako ndiye niona njiani huko ndiye nisimamisha na kunitongoza. Eti anadai Nasaha. Nasaha si akupe wewe. Ankuja kunipamea nini? Hasa mwambie mume wako asione kila anayepita njiani akaona ni wa rahisi na naenda zangu.